wakati kutakuwa na either mswada ama mtu ameambiwa aje kwa sababu ya kitu fulani. Bwana Spika, kama hiyo mwenendo kama huo utakuwa hautatusaidia sisi. Wewe ulichaguliwa na wananchi uje katika bunge la Senate uweze kutunga sheria zitakazosaidia na kutetea county uliochaguliwa. Lakini ukiona hususan wale watu ambao walichaguliwa ndio hawaji katika bunge, ni jambo la kusikitisha. Kwa hiyo nafikiria aliposema pengine yule ndugu yangu Kahungo ama Thangwa amesema kwamba ingekuwa vizuri tuwe na kamkunji na tuulizane maswali. Maswali ya kina kiwaziwazi ya kwamba ni kwa sababu gani hili bunge letu haliwezi kuonyesha kwamba kila mtu anataka kuja. Kuna wakati fulani wakati wa mwaka 2013 na 14 na 15 hata bunge lile lilokwisha pia, kama kiongozi wa walio wengi anaweza kukubaliana na mimi ya kwamba bunge lilikuwa likijaa sana. Lakini sasa kuna tofauti ya kwamba tokea tuanze hili bunge, na nasikitika kusema kwamba ilikuwa mapema sana kwa sisi, leo tunafikia karibu mwaka mzima, tunafikia karibu na mwisho wa mwaka, tunaona ya kwamba bunge hili, wakati hata ukiingia ndani utakuta ya kwamba sengine unaingia ndani ndio kengele inapigwa, na hiyo si kawaida. Kawaida ya bunge, uzuri ni kwamba sisi sote tuwe tutaingia hapa ndani tukae, na alafu baadaye wewe ukiingia unakuta bunge limejaa, lakini sio kuitwa na kengele. Kwa hiyo nataka kuwauliza hawa ndugu zangu Kiranja aliye mbele kwa upande huo wa upinzani, na Kiranja pia aliye mbele kwa upande ule wa walio wengi. Bwana Spika, Viranja wanatakana kujua kazi yao na kufanya kazi yao kisawa sawa. Na mimi nawapatia kongole kwa sababu